Kwa viwango vyovyote vile, ndugu yetu Justin John Magembe, nilisema hapa siku ile nilipokuja kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi tunamchukulia kama ni shujaa ambaye alipoteza uhai wake akiwa anatetea na kupigania maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu hiyo, sisi kama Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wako ndugu mwenyekiti, kwa kweli tutaendelea kumwenzi kijana huyo, na lakini tutaendelea kumkumbuka kama kijana ambaye kwa kweli alikuwa tayari kuhakikisha ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola katika kijiji hiki, lakini pia katika nchi yetu. Huyo marehemu ni mtoto wa tatu wangu, na ninashukuru baada ya tukio uongozi wa chama ulifika kiongozwa na katibu wa sisi mkoa na uongozi wa chama ngazi ya kata na pia na tawi. Leo tulishirikiana vizuri sana juu ya chanzo cha kifo cha kijana wangu. Na baada ya matangazo, basi ni wengi ambao ile wastua kiwemo wanachama, baadhi ya wanachama waliomo ndani ya kitongoji hiki cha Ikoma Mlimani. Kwa hiyo baada ya hivyo basi na yeye nichukua maamuzi kama hayo kutetea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nisema kwa kifupi ndivyo ilivyokuwa kama alivyoeleza katibu. Baada ya historia ina maelezo haya, tumeguswa sana. Jambo la kwanza, tutawakatia bima wa vijana pamoja na mama yao, bima ya afya, kwamba hata ikitokea wameugua usiwe na tatizo tena kwamba baba angekuwepo labda ingekuwepo 1 2 3. Na tutafanya hivyo kadri Mwenyezi Mungu atatujalia riziki na kipato chetu. Lakini jambo la pili, tutawahakikishia shuleni kuanzia viatu, uniform na vitu vingine. Wamempoteza baba, lakini baba yao yupo, ambao sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kuondoka kwake kimsingi pamoja na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini wenzetu aliondoka kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa ulipofanyika. Kama ambavyo tumepata historia, hakuridhika na namna ambavyo matokeo yalivyotokea, na inaonekana kwamba alikuwa shafika mahali akijiridhisha, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni campaign manager, akijiridhisha kwamba mgombea wa CCM alikuwa ameshinda. Kwa hiyo matangazo yalivyotangazwa vinginevyo, aliamua kuchukua hatua ya kuondoa uhai wake. Wanahistoria wanafahamu miaka hiyo ambayo tunapigania uhuru, na kabla kupigania uhuru wako baadhi ya viongozi wa jadi katika kipindi hicho, wengine hawakuwa na silaha, walichukua maamuzi ya namna hii ya kuondoa uhai wao kwa kukataliwa kutawaliwa na wakoloni. Lakini kijana wetu huyu alichukua maamuzi hayo, pamoja na kwamba nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa Chama cha Mapinduzi, aliona afadhali aondoe uhai wake badala ya kuona machoni kwake kuna chama kingine kinatawala kitongoji. Hayo ni maamuzi magumu sana, na hayo ni mapenzi makubwa sana kwa chama hiki. Sasa tukio hili lilipotokea, niwashukuru sana viongozi wa wilaya wa chama, na nishukuru secretariat ya chama ya mkoa kwa maelekezo kadhaa tulishiriki. Lakini nataka niwaambieni ndugu zangu kwamba tukio hili halikuumiza familia peke yake, wala wana kitongoji na kijiji peke yake. Sisi wana CCM wote wa mkoa wa Tabora tuliumia sana kwenye jambo hili. Viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa, tuendelee kuwa karibu na familia hii kwa mapenzi haya ambayo familia hii ilionyesha kwa Chama cha Mapinduzi mpaka kufikia hatua kijana huyu akaondoka duniani. Jambo hili ni kubwa sana, na sidhani kama linaweza likafanywa na watu wengi. Linafanywa na vijana wachache ambao wameshiba itikadi ya Chama cha Mapinduzi, lakini linafanywa vile vile na familia iliyolelewa vizuri. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, naomba nitumie nafasi hii
kukupongeza sana baba wa familia ambao umelea watoto wanaokienzi, kukijua, kukithamini, na hata kufikia wakati wakasema bora tuondoe uhai badala ya kuona kuna chama kingine cha upinzani kinasimama kwenye eneo hili la kitongoji. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na naomba mpokee salamu za katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Nchimbi, wanafamilia, kwamba yeye yuko pamoja nanyi. Lakini sisi CCM katika maisha yetu ya kisiasa kwenye mkoa wa Tabora, na tunaweka kwenye historia na kumbukumbu zetu, tutaendelea kuikumbuka familia hii kwamba ni familia ambayo ilituonyesha njia kabisa kwamba kuna vijana na kuna familia ambazo kufa na kupona zitaendelea kupigania Chama cha Mapinduzi na hata kufikia hatua zingine ambazo zimeweza kuchukuliwa kama hizi ambazo zimetokea kwa ajili ya kukienzi na kukitumikia Chama cha Mapinduzi.